risasi inaweza kumuua mtu mmoja, lakini kamera inaweza kubadilisha historia. Na ndiyo maana leo nataka nikuulize swali hili. Inawezekana kweli jenerali mmoja afunge kampuni nzima ya habari? Sio kituo kimoja, sio gazeti moja, kampuni nzima, televisheni, redio, magazeti na mamia ya wafanyakazi kwa amri moja tu. Kama ningekuambia hili limetokea Urusi, huenda usingeshangaa. Kama ningekuambia limetokea Korea Kaskazini, huenda usingeuliza maswali. Lakini limetokea hapa Afrika Mashariki. Na kilichofuata kimeitikisa si tu Uganda pekee, bali Kenya, Afrika Mashariki na dunia nzima ya habari. Leo Moto TV Kenya imechimba zaidi ya taarifa za kawaida. Tutakuonyesha kilichotokea, kwa nini kilitokea, nani alihusika, nani amelaani, na swali kubwa ambalo hakuna anayetaka kulijibu. Je, hii ilikuwa operesheni ya usalama au vita dhidi ya ukweli? Usiondoke. Karibu Moto TV Kenya. Jina langu ni Ogaro Brian Osoro. Moto TV Kenya ni kituo cha kweli kwa habari, makala na burudani Afrika Mashariki. Kama unapenda makala zinazochimba zaidi ya vichwa vya habari, bonyeza subscribe, tupe like, washa kengele ya arifa na ushiriki video hii ili watu wengi zaidi wapate habari zenye uketo wa kina. Ni usiku ambao huenda ukaingia katika historia ya vyombo vya habari Afrika Mashariki. Wakati wakazi wengi wa Kampala walikuwa wamelala na wengine wakijiandaa kuanza siku mpya, ndani ya makao makuu ya Nation Media Group Uganda, kulikuwa na hali isiyo ya kawaida. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na vyombo mbalimbali vya habari na kuthibitishwa na mashirika ya kimataifa, maafisa wa usalama waliokuwa na silaha walifika katika makao ya kampuni hiyo yaliyopo na Muwongo, Kampala. Muda mfupi baadaye, maeneo hayo yakazingirwa. Harakati za kawaida zikaanza kusimama. Wafanyakazi waliofika kazini walikuta mazingira ambayo hawakuwa wamewahi kuyaona. Kulikuwa na wanajeshi, kulikuwa na vizuizi na kulikuwa na ukimya uliotangulia tukio ambalo lingegeuka gumzo la Afrika Mashariki. Asubuhi ilipoanza kuchomoza, mamilioni ya watazamaji waliokuwa wamezoea kuanza siku yao kwa kutazama NTV Uganda hawakuona matangazo yao ya kawaida. Badala yake, huduma zilikuwa zimekatizwa. Vivyo hivyo kwa Spark TV. Katika upande wa magazeti, Daily Monitor ambalo kwa miaka mingi limekuwa miongoni mwa magazeti yenye ushawishi mkubwa nchini Uganda, nalo likaathirika. Lakini kilichowashangaza wengi ni kwamba hatua hiyo haikuishia kwenye televisheni na gazeti, iliigusa kampuni nzima. Na hapo ndipo watu wengi walipoanza kuuliza, Nation Media Group Uganda ni kampuni gani hasa? Wengi wanaifahamu kupitia NTV Uganda pekee, lakini ukweli ni kwamba Nation Media Group ni moja ya makampuni makubwa zaidi ya habari katika Afrika Mashariki. Nchini Uganda, kampuni hiyo inamiliki NTV Uganda, Spark TV, Daily Monitor, 93.3 KFM, 90.4 Dembe FM, The East African kupitia shughuli zake za usambazaji na uhariri wa kikanda, Enyanda, chapisho la lugha za kienyeji, Nation Courier, huduma ya usafirishaji na usambazaji. Kwa maana nyingine, kilichokumbwa na operesheni hiyo hakikuwa kituo kimoja cha televisheni, haikuwa redio moja, halikuwa gazeti moja, ilikuwa moja ya himaya kubwa zaidi za habari katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na ndipo jina moja likaanza kutawala kila mjadala: Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mkuu wa majeshi ya Uganda, mwana wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Lakini ni nini hasa kilimfanya afikie uamuzi wa kuamuru hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa kiwango hiki dhidi ya kampuni kubwa ya habari? Na je, kulikuwa na msingi wa kisheria au kulikuwa na sababu nyingine ambazo hazikusemwa hadharani?
Katika sehemu inayofuata tutachambua hatua kwa hatua kilichoonekana kumkasirisha Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kuanzia machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii hadi kile ambacho wachambuzi wanaamini kilikuwa kiini cha mgogoro huu. Sasa, ili kuelewa kilichotokea usiku ule, lazima turudi nyuma kwa saa kadhaa, kwa sababu operesheni hiyo haikuanza kwa wanajeshi. Ilianza kwa ujumbe kwenye mtandao wa X. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mkuu wa majeshi ya Uganda na mwana wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, alianza kuchapisha ujumbe uliowashangaza wengi. Kwanza, aliandika kwamba vyombo vya habari vya Nation Media Group vilihitaji kibali cha Rais Museveni ili viendelee kuripoti shughuli zake. Lakini muda mfupi baadaye akachukua hatua moja zaidi. Akaandika kwa ufupi, NTV and Monitor are being shut down from today. Hakukuwa na maelezo marefu, hakukuwa na tamko rasmi la mahakama, hakukuwa na taarifa kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano. Ilikuwa sentensi moja tu, lakini sentensi hiyo ilitosha kuanzisha operesheni ambayo baadaye ilionekana kupitia uwepo wa wanajeshi katika makao ya Nation Media Group Uganda. Na hapo ndipo mjadala mkubwa ulipoanzia. Je, mkuu wa jeshi ana mamlaka ya kufunga kampuni ya habari, au alikuwa akitekeleza maamuzi yaliyokuwa yamefikiwa mahali pengine? Hadi sasa hakujatolewa uamuzi wa mahakama unaonyesha kwamba Nation Media Group ilifungwa kwa kufuata mchakato wa kawaida wa kisheria. Badala yake, kilichoonekana ni hatua ya kiusalama iliyotekelezwa baada ya kauli ya Muhoozi. Lakini swali linaendelea kubaki, kwa nini Nation Media Group? Kwa mujibu wa machapisho yake mwenyewe, Jenerali Muhoozi alidai kuwa vyombo vya habari vya Nation Media Group vimekuwa vikichapisha taarifa ambazo kwa mtazamo wake zilikuwa zikimlenga Rais Yoweri Kaguta Museveni na taasisi za dola kwa namna isiyokubalika. Katika moja ya kauli zake zilizozua mjadala mkubwa, alisema wazi kwamba haamini katika kile kinachoitwa uhuru wa vyombo vya habari usio na mipaka. Kauli hiyo iliwashangaza wengi kwa sababu katika mataifa mengi yanayotumia mfumo wa kidemokrasia, vyombo vya habari vinatarajiwa kuhoji viongozi, kuchunguza matumizi ya mamlaka na kutoa taarifa hata pale ambapo serikali haifurahishwi nazo. Lakini kwa upande wa Muhoozi, alionyesha wazi kuwa kwa maoni yake kuna mipaka ambayo vyombo vya habari havipaswi kuvuka, na alipohisi mipaka hiyo imevukwa, hatua zikafuata. Je, hii ilikuwa mara ya kwanza? Hapana. Kwa wale ambao wamefuatilia siasa za Uganda kwa muda mrefu, mvutano kati ya serikali ya Rais Yoweri Museveni na baadhi ya vyombo vya habari si jambo jipya. Kwa zaidi ya miongo miwili, Daily Monitor imekuwa miongoni mwa magazeti yaliyokuwa yakichapisha taarifa za uchunguzi, makala za kisiasa na habari ambazo mara nyingi zimekuwa zikiiweka serikali kwenye wakati mgumu. Daily Monitor imekuwa miongoni mwa magazeti yaliyokuwa yakichapisha taarifa za uchunguzi, makala za kisiasa na habari ambazo mara nyingi zimekuwa zikiiweka serikali kwenye wakati mgumu wa kujieleza. Mwaka 2013, makao ya Daily Monitor yaliwahi kuvamiwa na kufungwa kwa muda na vikosi vya usalama kufuatia uchapishaji wa taarifa zilizodaiwa kuhusiana na mjadala wa urithi wa kisiasa nchini Uganda. Tukio hilo lilizua ukosoaji mkubwa ndani na nje ya Uganda. Miaka kadhaa baadaye, mvutano huo unaonekana kujitokeza tena, lakini safari hii kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu si gazeti pekee lililoathirika, ni karibu shughuli zote za Nation Media Group nchini Uganda. Lakini je, hili ni suala la sheria au siasa? Hapa ndipo uchambuzi unaanza kuwa mgumu. Kwa upande mmoja, serikali yoyote duniani ina wajibu wa kulinda usalama wa taifa, lakini kwa upande mwingine, vyombo vya habari vina wajibu wa kuuliza maswali magumu, kuchunguza ukweli na kuwawajibisha viongozi.
Changamoto inaanza pale ambapo pande hizi mbili zinapoanza kuona kila mmoja kama adui wa mwenzake. Na hilo ndilo swali linalotikisa Afrika Mashariki leo. Je, hatua dhidi ya Nation Media Group ilikuwa utekelezaji wa sheria au ilikuwa ujumbe kwa vyombo vingine vya habari kwamba kuna mstari ambao haupaswi kuvukwa? Katika sehemu inayofuata tutachunguza jinsi tukio hili lilivyopokelewa nchini Kenya. Kwa nini Kenya Editors Guild, wanahabari watetezi wa haki za kibinadamu na mashirika ya kimataifa waliamua kulizungumzia kwa uzito mkubwa? Na je, kufungwa kwa Nation Media Group Uganda kunaweza kuwa na athari gani kwa uhuru wa habari katika Afrika Mashariki? Wakati mjadala ukiendelea ndani ya Uganda, macho ya wengi yakahamia Kenya, sababu Nation Media Group si kampuni ya Uganda pekee. Makao yake makuu yako Nairobi. Ni moja ya kampuni kongwe na zenye ushawishi mkubwa zaidi katika sekta ya habari Afrika Mashariki. Kwa miongo kadhaa, Nation Media Group imejijengea jina kupitia vyombo vyake mbalimbali nchini Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. Ndiyo maana kilichotokea Kampala hakikuonekana kama tatizo la Uganda pekee, kilionekana kama suala la kikanda, na majibu hayakukawia. Miongoni mwa waliotoa kauli za haraka zaidi ilikuwa Kenya Editors Guild. Shirika hilo linalowakilisha wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya lilitoa tamko kali. Lilisema hatua ya kufungiwa kwa shughuli za Nation Media Group Uganda ni jambo linalotia wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa uhuru wa vyombo vya habari katika Afrika Mashariki. Kenya Editors Guild ilisisitiza kwamba vyombo vya habari havipaswi kuzimwa kwa matumizi ya nguvu. Iwapo kuna malalamiko dhidi ya chombo chochote cha habari, yapo mamlaka ya kisheria, yapo mahakama na zipo taasisi za udhibiti wa sekta ya habari, lakini si matumizi ya nguvu za kijeshi. Shirika hilo pia lilitoa wito kwa mamlaka za Uganda kuhakikisha kuwa shughuli za Nation Media Group zinarudi katika hali ya kawaida. Waandishi wa habari wanapatiwa usalama na haki za wananchi kupata taarifa zinalindwa. Kwa kifupi, Kenya Editors Guild haikuona tukio hili kama mgogoro wa kampuni moja, ililiona kama jaribio linaloweza kuweka mfano mbaya kwa ukanda mzima. Huenda mtu akauliza, kama limetokea Uganda, Kenya inaingiaje? Jibu ni rahisi. Kwanza, Nation Media Group ni kampuni ya Kenya. Pili, waandishi wa habari wa Afrika Mashariki hufanya kazi katika mazingira yanayofanana. Leo likitokea Uganda, kesho linaweza kuwa somo kwa nchi nyingine. Na ndiyo maana tukio hili limejadiliwa kwa uzito mkubwa katika vyumba vya habari nchini Kenya. Kwa sababu swali halikuwa tena Nation Media Group imefungwa. Swali lilikuwa, je, uhuru wa habari katika Afrika Mashariki uko salama? Si Kenya pekee iliyozungumza. Mashirika mbalimbali yanayotetea uhuru wa vyombo vya habari na haki za kibinadamu pia yalionyesha wasiwasi wao. Baadhi yao yalisema hatua dhidi ya Nation Media Group inaweza kuleta hofu kwa wanahabari, inaweza kuwafanya waogope kufanya uchunguzi wa kina kuhusu masuala yanayohusu serikali, na inaweza kuathiri haki ya wananchi kupata taarifa mbalimbali. Kwa upande mwingine, hakuna tamko rasmi lililoeleza kwamba kampuni hiyo ilikuwa imehukumiwa na mahakama kwa kosa lolote kabla ya operesheni hiyo kufanyika. Hilo ndilo linaloonekana kuwa kiini cha mjadala. Mtazamaji, uhuru wa vyombo vya habari haupo kwa ajili ya wanahabari pekee, upo kwa ajili ya wananchi, kwa sababu pale mwandishi anapouliza swali, mara nyingi huwa anauliza kwa niaba ya mamilioni ya watu ambao hawawezi kufika mbele ya viongozi. Kwa sababu pale mtangazaji au mwandishi anapouliza swali, mara nyingi huwa anauliza kwa niaba ya mamilioni ya watu ambao hawawezi kufika mbele ya viongozi. Lakini pia vyombo vya habari vina wajibu mkubwa wa kuhakikisha taarifa wanazochapisha ni sahihi, zimethibitishwa na zinazingatia maadili ya taaluma.
Kwa hiyo uhuru wa habari na uwajibikaji lazima viende pamoja. Lakini swali ambalo Afrika Mashariki inaendelea kujiuliza ni hili: je, njia sahihi ya kushughulikia tofauti kati ya serikali na chombo cha habari ni kufunga kampuni nzima, au sheria na mahakama ndizo zinapaswa kuwa mwamuzi wa mwisho? Katika sehemu inayofuata tutachambua jambo ambalo wengi hawajaliangalia. Kwa nini Nation Media Group? Je, ni kwa sababu ya ukubwa wake, historia yake, au kuna kitu kingine kilichokuwa nyuma ya pazia ambacho hakikusemwa hadharani? Hiyo ndiyo sehemu moto zaidi ya makala hii. Kwa nini Nation Media Group? Kwa nini isiwe kampuni nyingine? Kwa nini NTV Uganda? Kwa nini Daily Monitor? Na kwa nini hatua hii ililenga karibu kila shughuli ya kampuni hiyo nchini Uganda? Hadi sasa hakuna hati rasmi ya mahakama iliyowekwa wazi inayoeleza sababu za kufungwa kwa shughuli za Nation Media Group, lakini yapo mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitajwa na kuchambuliwa. Na hapa Moto TV Kenya tunatenganisha kati ya kilichothibitishwa, kilichodaiwa na kinachochambuliwa na wataalamu. Kwa miaka mingi, Daily Monitor imekuwa ikijulikana kwa uchunguzi wa kina kuhusu siasa, matumizi ya fedha za umma, uchaguzi, jeshi, haki za binadamu na masuala mengine nyeti nchini Uganda. Ni gazeti ambalo mara nyingi limekuwa likichapisha taarifa ambazo zimeibua mijadala mikubwa. Kwa upande mwingine, NTV Uganda nayo imeendelea kurusha taarifa na mijadala inayohusisha viongozi wa serikali, upinzani na wanaharakati. Kwa baadhi ya wachambuzi, hali hiyo imeifanya Nation Media Group ionekane kama moja ya taasisi zinazofuatilia kwa karibu zaidi utendaji wa serikali. Lakini hilo pekee halijathibitishwa kuwa ndilo lililosababisha hatua ya sasa. Tukisoma kauli za Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwenye ukurasa wake wa X, kuna jambo moja linaloonekana wazi. Hakuficha msimamo wake. Aliandika kuwa NTV Uganda na Daily Monitor hazingeruhusiwa kuendelea kama zilivyokuwa zikifanya. Katika ujumbe mwingine, alisema vyombo hivyo vilipaswa kupata kibali cha Rais Yoweri Museveni kabla ya kuendelea na baadhi ya shughuli zao za uandishi. Kauli hizo zilifuatiliwa na operesheni iliyosababisha kusimama kwa shughuli za Nation Media Group, lakini hakutoa maelezo ya kina kuhusu ni sheria gani hasa zilivunjwa, wala hakutaka kifungu maalum cha sheria kilichokiukwa, na hilo ndilo linaloendelea kuzua maswali. Wachambuzi wengi wa siasa za Afrika Mashariki wanaona tukio hili kwa mtazamo mpana zaidi. Wanasema huenda lengo halikuwa Nation Media Group pekee. Huenda hatua hiyo ilikuwa pia ujumbe kwa vyombo vingine vya habari, ujumbe kwamba serikali inaweza kuchukua hatua kali pale inapohisi mipaka fulani imevukwa. Hata hivyo, hili ni eneo la uchambuzi, sio jambo lililothibitishwa rasmi na mamlaka za Uganda. Je, Nation Media Group ni kampuni ya kawaida? Labda hapa ndipo wengi hawajui. Nation Media Group si kampuni ndogo. Ilianzishwa zaidi ya nusu karne iliyopita. Leo inahesabiwa miongoni mwa makampuni makubwa zaidi ya habari barani Afrika. Ina mamilioni ya wasomaji, watazamaji na wasikilizaji. Imeajiri mamia ya wanahabari na imekuwa ikishinda tuzo mbalimbali za uandishi wa habari. Kwa hiyo, hatua yoyote dhidi ya kampuni ya ukubwa huo haiwezi kubaki kuwa habari ya Uganda pekee. Inakuwa habari ya Afrika na hata dunia. Mtazamaji, historia inatuonyesha jambo moja. Mara nyingi, mgongano kati ya serikali na vyombo vya habari hauanzi kwa kufungwa kwa ofisi, huanza kwa kutokuaminiana. Serikali huamini kwamba baadhi ya taarifa zinahatarisha usalama au utulivu. Vyombo vya habari huamini kwamba vinafanya wajibu wake wa kuhabarisha wananchi. Na pale ambapo mazungumzo yanapokosekana, migongano huzaliwa. Lakini swali ambalo historia pia imekuwa ikiuliza ni hili: je, dola inapaswa kujibu kalamu kwa kutumia nguvu, au kalamu ijibiwe kwa sheria, ushahidi na mahakama?
Hilo ndilo swali ambalo Uganda inaendelea kulikabili, na ni swali ambalo Afrika Mashariki nzima inapaswa kulitafakari. Katika sehemu inayofuata tutaingia kwenye mjadala mpana zaidi. Je, uhuru wa vyombo vya habari Afrika Mashariki uko katika hatari? Tutalinganisha hali ya Uganda na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuangalie nafasi ya wanahabari katika demokrasia na kwa nini tukio hili linaweza kuwa na athari zinazovuka mipaka ya Uganda. Je, uhuru wa vyombo vya habari Afrika Mashariki upo hatarini? Hebu tusimame kidogo na tujiulize swali ambalo linaenda mbali zaidi ya Uganda. Leo ni Nation Media Group Uganda, kesho inaweza kuwa nani? Hili ndilo swali ambalo limekuwa likiulizwa na wanahabari, wahariri, wanasheria na watetezi wa haki za kibinadamu tangu tukio hili litokee. Kwa sababu swala si Daily Monitor pekee. Swala ni kama vyombo vya habari vinaweza kufanya kazi bila hofu ya kufungiwa pale vinaporipoti habari zinazogusa wenye mamlaka. Watu wengi hufikiri uhuru wa habari ni haki ya mwandishi. Hapana, kwa kweli uhuru wa habari ni haki ya mwananchi, kwa sababu mwananchi hawezi kuwa kila mahali. Hawezi kuhudhuria kila mkutano wa serikali, hawezi kufuatilia kila matumizi ya fedha za umma, hawezi kufika kwenye kila eneo la tukio. Ndio maana jamii inakuwa na waandishi wa habari. Wao ndio macho, wao ndio masikio, na mara nyingi wao ndio sauti ya wananchi. Lakini pamoja na uhuru huo, vyombo vya habari vina wajibu wa kufuata sheria, maadili ya taaluma, kuthibitisha taarifa na kutoa nafasi ya pande zote kusikika. Ndiyo mizani ambayo kila demokrasia hujaribu kuilinda. Ukichunguza historia ya ukanda wetu, utagundua kuwa karibu kila nchi imewahi kuwa na mvutano kati ya serikali na vyombo vya habari. Kenya imewahi kushuhudia vituo vya televisheni vikizimwa kwa muda wakati wa mgogoro wa kisiasa wa mwaka 2018. Tanzania imewahi kushuhudia magazeti na vyombo vya habari vikichukuliwa hatua za kisheria katika vipindi tofauti. Uganda nayo imewahi kuwa na migogoro ya muda mrefu kati ya serikali na baadhi ya vyombo vya habari. Wachambuzi wengi wanasema hatua ya kutumia operesheni ya kijeshi dhidi ya kampuni kubwa ya habari ndiyo imeongeza uzito wa mjadala huu. Je, hili linaweza kuathiri waandishi wa habari? Jibu linaweza kuwa ndio, kwa sababu pale mwandishi anapoona kampuni kubwa inaweza kukumbwa na hatua kali, anaweza kuanza kujiuliza, je, nikichunguza habari hii nitakuwa salama? Je, nikichapisha ukweli huu nitapata matatizo? Na pale ambapo mwandishi anaandika kwa hofu, jamii nayo huanza kupoteza taarifa muhimu. Hilo ndilo jambo ambalo mashirika mengi ya kutetea uhuru wa habari yamekuwa yakionya kwa miaka mingi. Lakini serikali nayo inahoja. Ili uchambuzi huu uwe wa haki, ni lazima tuangazie pande zote. Serikali nyingi duniani zimekuwa zikisema kuwa uhuru wa habari haupaswi kutumika kusambaza taarifa za uongo, haupaswi kuhatarisha usalama wa taifa wala kuchochea vurugu. Na pale ambapo sheria zinavunjwa, serikali zinaamini zina haki ya kuchukua hatua. Hata hivyo, wakosoaji wa hatua ya Uganda wanasema iwapo kulikuwa na ukiukaji wa sheria, njia sahihi ilikuwa kutumia taasisi za sheria na mahakama badala ya operesheni ya kijeshi. Na hapo ndipo mjadala mkubwa ulipo. Mtazamaji, kalamu na mamlaka vimekuwa vikivutana kwa mamia ya miaka, lakini historia pia inatuonyesha kuwa jamii imara haijengwi kwa serikali peke yake, wala haijengwi na vyombo vya habari peke yake. Inajengwa pale ambapo taasisi zote zinawajibika chini ya sheria. Serikali inawajibika kwa wananchi, vyombo vya habari vinawajibika kwa ukweli, na sheria inawajibika kwa haki. Pale mizani hiyo inapoyumba, mjadala kama huu huzaliwa. Na ndiyo maana tukio la Kampala limevuka mipaka ya Uganda, limekuwa mjadala wa Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Je,
hatua ya Jenerali Muhoozi Kainerugaba ilikuwa ya kulinda maslahi ya taifa au ilikuwa hatua iliyokwenda mbali mno dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari? Majibu ya swali hilo yataendelea kutofautiana kulingana na mtazamo wa kila mmoja, lakini jambo moja halina ubishi. Tukio hili limefungua mjadala mkubwa kuhusu nafasi ya vyombo vya habari, mipaka ya mamlaka ya dola na mustakabali wa uhuru wa habari katika Afrika Mashariki. Na huo ndio mjadala ambao bado haujamalizika. Hivyo basi, kutoka Kampala hadi Nairobi, kutoka vyombo vya habari hadi ofisi za serikali, swali linaendelea kubaki lile lile. Je, tunawezaje kulinda usalama wa taifa bila kuathiri uhuru wa habari? Na tunawezaje kulinda uhuru wa habari huku tukihakikisha uwajibikaji na utii wa sheria? Na Moto TV Kenya bila shaka itaendelea kuyafuatilia. Mimi ni Ogara Brian Osoro na hii ni Moto TV Kenya, kituo cha kweli kwa habari, makala na burudani Afrika Mashariki. Kama umepata kufurahia makala haya, bonyeza like, subscribe, turn on notifications na pia upate kushare video hii. Na muhimu zaidi, tuandikie maoni yako hapo chini. Je, unadhani hatua dhidi ya Nation Media Group Uganda ilikuwa halali au ilikuwa tishio kwa uhuru wa vyombo vya habari? Asante kwa kutazama na kusikiliza. Tuonane katika makala moto ijayo. Salia ndani ya Moto TV Kenya, kituo cha kweli.